Asumani, nakupa begi ili hapa unatoka ulipeleke kwa fundi. Likashono kidogo hapa palipotatuka, tunaharaka, nataka kwenda Loyotua Arusha. Sisi tunaelewana. Sawa anko, kwa Loyotua ni nini? Loyotua ni ziara, au niseme maswala ya kiserikali kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu. Nikisema kuitangaza vipi, vivutio vya watalii Tanzania kubwa, mito, mabonde, milima, misitu na vitu vya serikali tu baina sisi. Yaani ni sisi na rais. Havikuhusu wewe mtoto mdogo sana. Anko, wewe mshaanza kunipiga vitu vizito kichwani. Vitu vizito kichwani? Dalizo wako unatuchukulia poa sisi anko zako. Sisi watu wa system tuko serikalini. Shauri yako tongea kidogo kidogo. Bwana wewe haina haja kumuelekeza aipeleke ile begi sisi tuwai kwenda masuala ya serikali haya. Wai ya kwenda zako. Nenda peleka begi, unamwangalia nani? Peleka begi. Sana peleka. Sio tu wewe. Sawa. Wasmani, mnasemaje? Semeni chap chap na haraka. Osmani, mbona siku hizi huonekani? Mimi sio different. Mimi mtu wa serikalini. Sawa, ila nenda wapi na begi? Enda Arusha kuna leo tua. Hii, na sisi tunataka kwenda kumuona rais. Sema kwa bidii uje kuwa kama mimi. Kwenye begi umebeba nini humo? Nyaraka za serikali, siusi kusema. Na wale kaka zako je, unaenda nao? Achana nao wale watoto wadogo, yao nipi. Aha, kwa hiyo sisi watoto wadogo yetu nipi, si ndio? Wewe tumekutuma nini hapa? Sasa hivi tangia asubuhi, tangia muda wote tunakutuma ulipeleke begi mpaka sasa hivi umestuck hapa. Sisi nini tu tunaenda saa ngapi? Nini tu tunaenda saa ngapi? Sasa leo utaenda kutueleza kwa nini umebaki huko. Usi ndio amewadanganya wewe. Sasa ataenda kutueleza. Twende. Uyo, kuna matumbo.